Na hatimaye mashindano maonyesho magari ya Concours Delegance yamepigwa jeki hii leo na benki ya Commercial Bank of Africa kwa kupata udhamini wa shilingi milioni 2.5. Maonyesho hayo ambayo yataandaliwa rasmi tarehe 27 mwezi wa Septemba mwaka huu yanatarajia kuvutia magari kutoka kanda ya Afrika Mashariki. Tayari magari kutoka nchi jirani ya Tanzania yamesajiliwa kwenye vitengo tisa tofauti. Maonyesho hayo ambayo yamo kwenye awamu ya 45 ni moja yapo mashindano ambayo yamekuwa kiandaliwa kwa muda mrefu humu nchini. Because this year we have increased the prize fund from 2 million to 2.5 million and we are hoping that with the increased prize fund we should encourage more youngsters.